Sasa katika episode iliyopita nilikuelezea vizuri kwamba kuna timu ambazo zina mpango wa kujiondoa kabisa katika ligi kuu Tanzania bara. Na ikasemekana wameandika barua kwenda bodi ya ligi kuu Tanzania bara, wameandika barua kwenda PMT, wameandika barua kwenda TFF, na wanachokihitaji ni maelezo ya jumla. Kwa nini waamuzi wamekuwa kichezesha michezo yao vibaya na kwa nini maamuzi ya kina hayatolewi? So malalamiko yao yamegawanyika kwenye namna hiyo. Nikasema hatuko sure kama kweli hayo malalamiko yametumwa kwenda bodi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini baadhi ya timu zimeshadhibitisha. Moja kati ya timu ambayo imedhibitisha ni Singida Big Stars, ambao wao walidhibitisha kwamba kama hawatojibiwa maana yake wako tayari kutocheza michezo iliyosalia miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini Young Africans yana msimamo juu ya mchezo mmoja dhidi ya Simba Sports Club, amekuwa akisema na yeye acheze mchezo. Sasa tujajua au wengine wanne ni akina nani, kwa sababu taarifa zinasema kwamba ambao wana mpango wa kugomea iko kitu wako 5. So wawili tunawajua mpaka sasa ni Young Africans na Singida. Lakini pili inaleta ukakasi kwa sababu hawa wawili wamekuwa wanaonekana kuwa na mashirikiano ya karibu. So kuna tunasema interest kidogo wanaweza wakawa nazo juu ya mambo kadha wa kadha, wala mimi huko sitaki tuelekee sana. So hawa wawili ndio wanaonekana tayari wameshatengeneza msingi wao. Young Africans hawajaweka wazi kama watagomea ligi kuu Tanzania bara, ila ni kugomea mchezo mmoja. Na wakigomea mchezo mmoja tunajua namna ambavyo consequences zitakavyokuwa, kwa sababu kanuni za ligi kuu Tanzania bara zinaeleza. Lakini jambo langu ambalo nimekaa chini nimetafakari ni kwamba vilabu vinaweza vikaandika ndio barua kwenda bodi ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu bodi ya ligi kuu Tanzania bara ni chama cha vilabu. So wana kila sababu ya kuvisikiliza hivyo vilabu. Na hata kama hawa watu hawakuandika barua, zikitokea rumors kama hizi, ndio wakati wa kuitisha mkutano wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara kama wa dharura, kama katiba inaruhusu, wakutana na viongozi wote wa timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara kujadili huu mwenendo kwa pamoja, and then wapate kauli moja inayowahusisha wote. Hilo ni swala ambalo linaweza likasaidia. Zipo ni za kweli watu waliandika hizo barua ama hawakuandika, hizi tetesi zikiwa nyingi hivi zinawaharibia wao na zinaonesha kwamba wao wenyewe si watendaji, kwa sababu bodi ya ligi kuu Tanzania bara si chombo cha mtu, ila ni chombo cha vilabu vinavyoshiriki michuano ya ligi kuu. Kwa maana tunazungumzia First League, tunazungumzia Championship, tunazungumzia Premier League. Wote hawa ndio ambao wanaunda iko chombo cha bodi ya ligi kuu Tanzania bara. So wana haki ya kusikilizwa, na kama wanahisi wanaonewa sehemu fulani, lazima kutakuwa kuna kila sababu ya kuwasikiliza, ili muweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nyote mkiwa na nia moja. Hakuna kitu kibaya kuongoza chombo lakini kikiwa kimelalia upande, au wengine wanalalamika au wengine. Lazima kiongozi kazi yako ni kubalance hiyo mizania, kusiwepo na mtu yoyote anayelalamika. Kama ni maamuzi yanatolewa kwa haki, basi yatolewe kwa haki kwa kila mmoja. I think tunaweza tunaona labda ni kwa sababu ya kina fulani wanafanya hivi, lakini tuna reshape ligi yetu kwenye upya mwingine. So katika haya lazima uruhusu milango ya watu kuzungumza na si vinginevyo. Lakini nikajaribu pia kuzipitia kanuni zinasemaje. Kama Singida wanavyosema kwamba kama hawatojibiwa kwa muda, maana yake ni kwamba wao watajitoa. Lakini kanuni inazungumza nini kwenye kulalamika? Kanuni ya 23 utaratibu wa malalamiko umeelezwa vizuri kwenye kanuni hii. Ibara ya kwanza inasema malalamiko yote kuhusiana na mchezo yawasilishwe kwa maandishi kwa kamishna wa mchezo ama ofisi ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara sio zaidi ya masaa 72, yaani saa 72 baada ya mchezo kumalizika. So masaa 72 maana yake tunazungumzia kama siku 4 fulani hivi, ama siku 3 na nusu au vipi. Unaweza ukaangalia hapo katikati. Maana yake yale masaa 70 siku 3 fulani hivi masaa 72 akishapita haujapeleka malalamiko yako, maana yake utakachokuwa unafanya utakuwa unafanya kazi bure. Inabidi ulalamike ndani ya huo muda. Kwa maana pale mechi imemalizika, andika maandishi yako, yawakilishe kwa kamishna mchezo ama yapeleke bodi ya ligi kuu Tanzania bara direct,
and then sikilizie kitakachotokea. Kikanuni inasema kamishna wa mchezo naye atawasilisha kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara sio zaidi ya saa 24 tangu kupokea malalamiko hayo. Kama umeandika kwa kamishna wa mchezo, manake yeye pia ana masaa 24 kuwa amewasilisha hayo malalamiko. Kwa mfano, ukimtumia kamishna wa mchezo akachelewa, ulimtumia saa 2 asubuhi, yeye amefika kesho saa 4 asubuhi, manake imeshazidi masaa 24, manake malalamiko yako hayatosikilizwa kwa sababu hajafuata vigezo na masharti. Lakini pili, namba 4 namba 3 wanasema malalamiko yote yatawasilishwa yatashughulikiwa ndani ya siku 14 tangu kuwasilishwa. Katika hali ya upekee malalamiko yanaweza kusikilizwa kwa muda mfupi na ama zaidi kwa muda mrefu. So ukishawasilisha una wiki 2. So leo tunasema ni tarehe tunasema ni tarehe 30, manake kufika mpaka Singida wacheze kwenye tarehe 10 na ngapi huko mwezi wa 6, wana muda siku 14 zinapita. So wakisema kwamba hawatocheza kama malalamiko yao hayatojibiwa, wanawake kwa sababu kikanuni inabidi hapo katikati wao wameshajibiwa. Lakini kanuni ya 4 kwenye ibara ya 23, kanuni ya 23 ibara ya 4 inasema malalamiko yatakayowasilishwa baada ya muda uliowekwa yatasikilizwa endapo malalamiko yatawasilishwa endapo malalamikaji atawasilisha malalamiko yatakayobainika kutokuwa na misingi atatozwa faini. Yani kama unalalamika kitu ambacho hakina maana yoyote, wewe ndio unapigwa faini. Lakini kanuni ya 24 kwa kuongeza tu inazungumzia pingamizi katika michezo. Malalamiko yote kabla ama wakati wa mchezo pingamizi yatolewe kwa maandishi yakiainisha tuma na msingi wake, yawasilishwe kwa kamishna baada ya ukaguzi wa mchezaji mpaka baada ya mchezaji, yani mambo mengine. Lakini wanasema malalamiko yatasikilizwa na kutolewa majibu ndani ya siku 14. Hapo mimi nadhani tumeelewana kwenye namna ya kuwasilisha malalamiko yako na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna kitu ambacho Singida walikigusia ambacho kinahitaji kupata pia ufafanuzi, swala la kujitoa kwenye ligi. Ukisema unajitoa kwenye ligi maana yake ni nini? Kikanuni inasemaje? Kanuni sura ya 10 na sura ya 9 yasiyotarajiwa, kanuni ya 30 ya kujitoa inasema endapo klabu yoyote inania kujitoa katika ligi kuu kwa sababu zozote zile za msingi, ni lazima itoe taarifa ya maandishi TFF ikieleza sababu zinazolazimika kujitoa siku 30 kabla ya ligi kuanza. Maana yake ligi ikishaanza wewe una shida nyingine. Endapo TFF imekubali kujitoa kwa klabu hiyo, klabu nyingine ambayo msimamo wa ligi itarudishwa kuziba pengo, klabu hiyo ni ile katika nafasi ya juu kuliko klabu nyingine zozote zitakazoteremka daraja katika msimamo huo. Sasa unaweza ona jinsi ambavyo hiyo pia ilivyokaa hiyo kanuni. Lakini pili, wakaendelea kusema hapa endapo klabu iliyojitoa ni miongoni mwa klabu zilizopanda daraja, klabu nyingine iliyokuwa kwenye nafasi inayofuata kwa klabu zilizopanda itapanda daraja, itapandishwa kuchukua nafasi hiyo. Klabu yoyote itakayojitoa itakayoondolewa kwenye ligi baada ya ligi kuanza au kushindwa kucheza mchezo mmoja wa ratiba ligi kuu Tanzania bara msimu itakabiliwa na adhabu zifuatazo. Sasa kama nyinyi mtajiamlia kama Singida, adhabu itashushwa daraja na kufungiwa kucheza ligi kwa misimu 2. Pia inaweza kuchukuliwa hatua zaidi klabu hiyo, viongozi au wachezaji, iwapo itadhibitika kuwa imejitokeza kwa madhumuni ya kuhujumu msimamo wa ligi ama kuhujumu ama hujuma nyingine yoyote. Kifungo hiko cha 4 ibara ya 2 inasema iwapo zitajitoa kuondolewa kwa mashindano wanasema iwapo zitajitoa kuondolewa ama kushindwa kumalizia ligi kwa sababu yoyote ile, timu zaidi wanasema yoyote ile timu zaidi ya idadi ya timu zinazoshuka daraja kwa mujibu wa kanuni, timu zote zitashuka daraja kwa kanuni. So kama zitakuwa 6 ngapi, nyote mnashushwa daraja. Kanuni inasema matokeo ya michezo yote aliyowahi kuchezwa yatafutwa endapo idadi ya michezo hiyo kwa timu husika haijafika zaidi ya nusu ya michezo yote kwenye ligi, itakuwa zaidi ya nusu. Timu ambazo hazijacheza na timu itakayojitoa kuondolewa zitapewa ushindi wa michezo hiyo na timu husika itaendelea kusalia kwenye msimamo.
Anasema magoli yaliyofungwa na wachezaji wa timu hiyo iliyojitoa kwenye ligi yatafutwa, hivyo wachezaji wake hawezi kushinda tuzo yoyote. Lakini pia itakapotokea haki zake zote stahili za timu ya ligi zitawajibika kurejeshwa kistahili. So kama Singida wataamua kujiondoa kwenye ligi, watashushwa daraja, watafungiwa kucheza kwa misimu miwili, lakini zile points ambazo Singida alizipata na watu wengine zitaondolewa. So hiko ndio kitu ambacho kitaendelea. Nimekuelezea kikanuni na mimi sitaki kuchangia kwa chochote. Adios muchachos, peace.